Sabato njema. Habarini za Sabato. Nina furaha kubwa kusimama mbele yenu asubuhi hii leo. Na ninawashukuru watu wote kwa kufika katika ibada ya siku hii leo. Tuombe. Baba wa mbinguni, wewe ni rafiki yangu siku zote. Hujawahi kuniacha. Sitakuacha milele. Hata leo katika mahubiri haya, wewe rafiki yangu onekana pamoja nasi. Katika jina lako Yesu Kristo, amena. Tumekuwa na neno kuu au moto katika mahubiri haya. Sasa sijui kama kwa kuzima taa bado kamera inaonekana vizuri, iko vizuri. Amen. Tumekuwa na mahubiri ambayo yalikuwa yakiendelea. Yanasema neno kuu linasema usifanye nini? Usiogope, wakati uliokubalika ni sasa. Nimekuwa nikifundisha zaidi, lakini leo nitahubiri kadri Roho Mungu atakavyoniongoza. Neno kuu linasema usiogope, wakati uliokubalika ni lini? Ni sasa. Sasa mimi nitasema usiogope, wewe utanyosha mkono wako wa kuume, kiwa umekunja ngumi yako, unasema wakati uliokubalika ni sasa. Tujaribu zoezi hilo, usiogope. Wakati usiogope, wakati uliokubalika ni sasa. Mungu na wabariki watu wa Mungu. Wakati mbingu zilizokubali ni sasa. Fungu kuu letu ambalo tumekuwa tukitembea nalo ni katika Wakorintho wa pili sura ya sita fungu la ngapi, ambalo linasema kwa maana sema wakati uliokubalika na alifanya jambo gani? Na alikusikia. Wakati uliokubalika na alikusikia. Watu wa Mungu, nataka niwadhihirishie, wakati uliokubalika ni sasa. Mungu yuko tayari kukusikia. Uko tayari kunena pamoja naye? Anasema nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu wako ni kesho. Ni sasa. Huu ndio wakati wa wokovu wako ambao mbingu zimechagua. Baada ya kusema maneno hayo, fungua Biblia yako katika kitabu cha Marko sura ya pili. Kuna kisa cha pekee, watu wa Mungu, hichi kisa tumekisoma sana, lakini leo hawajakielewa kwa sababu tunakwenda kufanya quick Bible study in preaching. Tunakombine leo pamoja. Sasa ninasoma, ukifika sema amina. Basi wewe kama unaendelea kufungua sema subiri kidogo. Basi endelea kufungua, ninaanza kusoma fungu la kwanza Marko sura ya pili. Sema amina kama umeendelea kupata. Kama unaendelea kufungua sema subiri kidogo. Sema amina kama wote tumepata. Na tutumie. Wengine wameenda mawazo mbaya. Tutumie nini mchungaji? Usijali, itafika tu. Marko sura ya pili, ninaanza fungu la kwanza. Nenda na mchungaji katika Biblia yako tunaposoma pamoja. Akaingia katika kijiji au mji unaoitwa nini? Kapernaumu. Tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Nyumba fulani ameingia. Fungu la pili, wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Na kwenda fungu la tatu, Yesu, watu walimkusanyikia wakisikiliza neno la nani? Neno lake, neno la Mungu. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, na anachukuliwa na watu wangapi? Wanne. Huyo mtu mwenye kupooza, watu wanne wanamchukua. Alafu anasema na walipokuwa hawawezi, na walipokuwa hao watu wanne wanaomchukua hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano,
waliitoboa dari pamoja alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolikalia yule mwenye kufanya jambo gani? Mwenye kupooza. Sasa tuende pamoja hapo. Biblia inaanza na kusema kisa makini sana. Leo nataka tukitazame hichi kisa vizuri, watu wa Mungu. Yesu yuko kama humu ndani anahubiri. Piga picha, ndio nyumba yako. Sijui kama nyumba hizo zilikuwa na ceiling board, sijui, au zilikuwa ni za miti, sijui. Lakini tutaendelea hapa kusoma, uone mara walivyomaliza kuondoa yale matofali. Inawezekana hawa watu walikuwa labda na tindo. Piga tindo, anatoa tofali, weka pembeni. Piga, anatoa tofali, anaweka pembeni. Funja mbao, nyofoa misumari, katakata vile vizuizi mpaka wapate mahali pa kuteremsha nani? Pa kuteremsha mtu. Watu wa Mungu, nisikilize vizuri. Wakati uliokubalika ni sasa. Wakati uliokubalika ni sasa. Huyu ndugu alikuwa ni mgonjwa wa muda mrefu. Na katika ugonjwa wake aliyokuwa nao, alitegemea na alitazamia ugonjwa ule utamuua. Biblia inatuambia waliposikia Yesu amefika katika mji aliyokuwepo huyu ndugu, watu wakasikia Yesu matendo makubwa aliyokuwa ameyatenda, imani zao zikaamka. Wakasema, Bwana, angali tu tutamfikia Yesu, mgonjwa huyu atatembea leo, ataondoka akiwa amepona. Kama unaelewa niseme, sema amina watu wa Mungu. Wakaondoka kwa imani. Nisikilize vizuri. Inawezekana leo umekuja mahali hapa na jambo fulani unaotaka kumwambia Yesu. Tutakuwa na maombi leo. Amini nikwambie, wakati uliokubalika ni sasa. Unajua wakati mwingine namna ya kumwendea Yesu si kazi rahisi. Menisikiliza vizuri watu wa Mungu. Wakati wa Mungu uliokubalika ni sasa. Lakini hatua unazopaswa kuzipiga kusonga mbele kumwelekea Yesu, wakati mwingine zinaweza siwe rahisi. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine inawezekana kuna mabonde na milima. Kuna wanaokubeza na kukucheka. Kuna wanaokuzomea na kukusifia lakini kwa kejeli. Lakini haijalishi, imekupasa kufanya nini? Kusonga mbele. Haijalishi kuna umati wa watu unaokuzunguka, wanaokuzuia usimuone Yesu. Inawezekana kuna mtu fulani ambaye baada ya kusema maneno fulani amesababisha hauwezi kumuona Yesu. Hatua za kumfuata Yesu sio rahisi wakati unahitaji Yesu akutendee jambo. Kwa wengine inawezekana dari linalowazuia maombi yao yasifike ni matumbo yao. Ili kukutana na Yesu inawapasa wafunge na kuomba. Kama umeelewa nipungie mkono watu. Inawezekana wengine hapa matumbo yao yamewazuia wasikutane na Yesu. Hivyo basi, toboa dari. Mwambie jirani yako, toboa dari. Wakati uliokubalika ni sasa. Mwambie usiogope. Wakati uliokubalika ni sasa. Ni wakati wa kutoboa dari. Kama kinachokuzuia usimuone Yesu ni kupenda kula, mwambie Yesu, sasa nitafunga ni utafute uso wako. Nimeomba kwa muda mrefu. Lakini hatua za kumfuata Yesu wakati mwingine ni za kujinyima. Hivi kama ingalikuwa ni nyumba yako, unatoka nje unawaangalia ndume zinashughulika, haziulizi mtu. Jasho linatiririka tu. Sio alikuwa amevaa vibukta. Sio aliweka na mashati pembeni. Lakini wameshika fiuma ni kutindua. Wanaangaika, godoro liko pale pembeni. Rusha kule tupo. Watu mmekaa mnasikiliza neno, unashangaa mchanga unaanza kushuka. Mchanga unaanza. Hivi nini, tetemeko? Sio ungekimbia kutoka mle ndani. Sema labda tutaangukiwa na vitu. Wakati wa Mungu, wakati mwingine kumtafuta Yesu hakuna formula. Wakati wa kumtafuta Yesu hakuna nini? Hakuna formula. Inawezekana wengine wameenda katika maombi, wakafunga, wakagaagaa, wakalia, wakajinyima. Kama ndivyo unavyo
unavyokutana na Yesu wako hakuna formula, kuna waliotoboa dari. Leo hii wakati huu ndio uliokubalika. Toboa dari. Toboa dari. Toboa dari. Kwa sababu Yesu anakungojea. Amen. Kuna kisuizi gani mbele yako kinachokufanya usikutane na Yesu? Umeomba sana. Umefunga sana. Lakini umewahi kutafakari kuna dari gani au kuna umati gani wa watu unaoweza kukuzuia usikutane na nani? Na Yesu. Napenda maneno yanayofuata hapa. Sikiliza vizuri. Nakwenda kwenye slide ya tatu. Bado moja. Anasemaje hapo? Ha, hii projector kama inaweza kusogea kidogo hivi ili nikasoma vizuri. Ah, hapo vizuri zaidi. In the healing of the paralytic at Capernaum, Christ again told the same truth. Are we listening? Mungu kuna ukweli aliyokuwa anafundisha pale katika kumponya huyu mtu. Inawezekana ili wewe ukutane na msaada wako. Somo fulani linapaswa upite kwako. Kama mwendeleo sema mimi na watu wa Mungu. It was to manifest his power to forgive what? Sin. Mungu aliruhusu mambo hayo yatendeke. Yesu adhihirishe ukuu wake na uwezo wa kusamehe dhambi. Hata leo anahitaji kumsamehe mtu fulani aliyekaa hapa. Mungu anataka kudhihirisha ukuu wake. Wakati shetani anakwenda, anasema mtazame wewe Bwana. Yesu na yule anasema ulimfia, hapa damu yako imemwagika bure. Huyu ni wa kwangu. Anasema tazama, shetani anafungua kitabu. Yana alifanya hivi, si unamwona ndio? Akasema na hivi. Si umeona? Akawashawishi watu kufanya hivi. Si umeona? Hapa alifanya na hivi. Sasa Yesu niambie, rehema yako inaonekana wapi hapa? Nataka nikwambie watu wa Mungu, leo hii Yesu Kristo anataka kudhihirisha nguvu ya kusamehe dhambi zako pia. Na atakapofanya hivyo, shetani atakimbia. Shetani atakimbia. Anasema it was to manifest his power to forgive sins that the miracle was to what? Performed. Anasema and the healing of the paralytic also illustrates other precious truths. Kumponya kule kuna kweli nyingi ziliko ndani. Ah, now listen. It is full of hope and what? Encouragement. And from its connection with the coveting Pharisees, it has a lesson of warning as well. Katika kisa hiki kuna kisa kile pia cha nini watu Mungu? Cha onyo kinapatikana hapa. Kuna kisa cha onyo pia kipo hapo. Sikiliza. Maneno ninayoyapenda maishani mwangu Yesu Kristo ayatamke. Twende kwenye Biblia. Tuliishia fungu la ngapi? La 4. Soma Biblia yako pamoja na mimi. Sikiliza fungu la 5. Are we listening? Wave your hand kama unanisikiliza watu wa Mungu. Punga mkono wako namna hii. Now twende kwenye Biblia. Angalia Biblia inavyosema. Naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, anaita jina gani? Mwanangu. Hilo ndilo jina Yesu analokuita leo. Watu Mungu, ndilo jina Yesu analofanya nini? Analokuita leo. Mwanangu. Alafu anamaliza anasema na maneno gani? Umesamehewa dhambi zako. Mwanangu, umesamehewa ni dhambi zako. Tunakwenda kwenye slide ya mwisho. Anasema like the leper, this paralytic had lost all hope of what? Recovering. Kuna watu wanapitia mambo katika maisha hawana tumaini. Watu wa Mungu, let me tell you. Unajua hata sisi wachungaji wakati mwingine tunahitaji maombi. Sawa.
Wakati mwingine anakuja mtu muombee. Akikusimulia kisa anakuambia, mchungaji, mimi sijala siku tatu. Wewe ukiangalia nyumbani una uhakika wa chakula. Lakini unapaswa kufanya nini? Muombee. Anakuja mtu ni mgonjwa. Mgonjwa kabisa. Anakuambia, mchungaji, nimeteseka. Naomba uniombee. Unamwombea Mungu amponye ugonjwa wake, lakini na wewe ni mgonjwa. Au listen, nahitaji moyo usio wa kawaida, si ndivyo watu wangu? Unaona mtu anakuja anamwambia, mchungaji, kwa kweli jambo fulani linanitesa na kunisumbua na ni udhaifu mkubwa maishani mwangu, ninaomba tupige magoti tuombe, uniombe. Alafu na wewe una nini? Una jambo linalokusumbua. Kini Mungu ni mwema. Watu wa Mungu, Yesu Kristo ni mwema. Sikiliza vizuri. Ninampenda Yesu, ninampenda Yesu. Huyu ndugu alipokuwa akiugua, anasema alishadhani atakufa hivi. Sababu alifikia hatua ambayo anasema hawezi kufanya nini? Hawezi kupona. Sikiliza. His disease was the result of a life of what? Sin. And his sufferings were imbibed by what? Remorse. Matokeo yake, maana yake ni ugonjwa wake ulikuja kwa kama matokeo ya maisha ya dhambi aliyokuwa ameachagua. Kama unanielewa nipunge mkono. Kama jirani yako anasinzia, muamshe sasa. Huu ndio wakati wa kuamka. Mwamshe, tumwambie kaa katika mkao wa kusikia. Kwa sababu Biblia inatuambia, Paul nabii Isaiah of Ages anatuambia matokeo ya ugonjwa wake ni kwa sababu ya maisha aliyokuwa amefanya nini? Amechagua mwenyewe. Alikuwa na hatia moyoni iliyomzunguka. Akijua kwamba namna ambavyo nilikuwa ninakula, nilichagua hivyo, na ndio matokeo yake. Namna nilivyokuwa ninakunywa, nilichagua hivyo, na ndio matokeo yake. Namna nilivyokuwa nikivuta, nilichagua hivyo, na haya ndio nini? Matokeo yake. Lifestyle ambazo mwanadamu anachagua yana matokeo yake. Ukifika pale hospitali, ukaanza kuwauliza watu, hivi nadhani chanzo cha ugonjwa wako huu ni nini? Utashangaa. Shangaa. Kuna wengine anajua kabisa chanzo cha ugonjwa wangu ni kwa sababu ya uchaguzi niliofanya nini? Niliofanya. Watu wa Mungu nisikilize, inawezekana machungu tunayoyapitia maishani ni kwa sababu ya baadhi ya chaguzi mbaya tulizozifanya maishani. Kwa hiyo huyo bwana aliparalyze kwa sababu ya maisha yake ya nini? Ya dhambi. Aliparalyze kwa sababu ya chaguzi za maisha yake ya nini? Dhambi. Habari njema ni hii, watu wa Mungu. Hata kama ulichagua maisha ya dhambi, ukija kwa Yesu, hiyo dhambi inamjua Yesu. Hata huo ugonjwa unamjua Yesu. Sikiliza maneno ya Yesu kabla sijamalizia kusoma hapa. Au ngoja nimalizie. Anasema hivi, he had long before appeared to the Pharisees and doctors hoping for relief from mental suffering. What was his first problem? Mental suffering. Kuna wengine tunapopitia katika changamoto fulani, jambo la kwanza linaloleta athari kubwa ni nini? Mental sufferings. Wengine wanateseka hapa kwa sababu hana uhakika wa kula. Yuko hapa watu wa Mungu, hajui yuko chuo na amekuwa admitted hapa, asome amalize, lakini hana uhakika wa kufanya nini? Kwa kula. Anaishi kwa maisha ya kudandia kwa marafiki, na mpaka yeye mwenyewe anajiona kwamba hivi, Yesu, nitaishi hivi mpaka lini? Mbona marafiki zangu watanichoka? Wakati mwingine akiwamfuata, bwana nisaidie, anamwambia, bwana, jana na juzi nilikusaidia, leo sina. Mtu anawaza, hivi ninaishije hapa? Ninawezaje kuishi maisha namna hii? Mental suffering. Kuna mwingine yuko hapa hata ada hajamaliza kulipa, wala hajatoa, hata registration amefanya kwa neema za Mungu, hajui kama atamaliza kulipa ada aondoke hapa, lakini yuko amekaa hapa. Watu Mungu, watu wanapitia changamoto nyingi sana. Wanapitia changamoto hasa, ninaelewa kabisa, unapokuwa mwanafunzi.
changamoto tunazokutana nazo, hasa kwenye jamii kubwa ya watu namna hii. Inawezekana mwingine amekuwa tortured na ugonjwa fulani maishani mwake, na haponi, na amekwenda kwa madaktari haponi. Mwingine anasema ni vidonda vya tumbo. Watu wa Mungu, tunakwenda kuomba leo, hata kama ni vidonda vya tumbo. Hili liwatesa watu kwa muda mrefu sana. God is able. Hata kama imekuwa ni chronic na madaktari wanasema this is not possible, God is able. Madaktari wote aliyowatembelea huyu kijana walimwambia, wewe, your healing is beyond our capacity. Wait for your death. Are we listening? Inawezekana kuna watu fulani katika mahusiano yao yamebring torture in their brain. Hata anapokaa kusoma darasani, mahusiano ndio yanajaa ubongo na yame overwhelmed the brain, hawezi kuona kesho. Haoni hata anachokisoma. Hata anapoamka asubuhi akipiga magoti amwambie Mungu asante, picha ya mahusiano yake inakuja. Jamani, kama unanielewa nipungie mkono. Wapo watu wamekaa hapa. Ninamshukuru Mungu kwa wale ambao wamefunga ndoa hapa. Simwape amina watu wa Mungu. Hao tunaoita ni first fruits. Wengine wengi mtafuata. Si kama unaamini sema amina. Hauna imani na hilo na? Mzee nipungie mkono. Mzee anasema ana imani kubwa. Nilifurahi alivyokuwa akijitambulisha. Anasema Bwana mimi. Watu wakafikiri kwamba ni mke pamoja na nani? Na watoto, lakini ameweka mambo sawa. Akikufuata usimuulize hilo swali tena. Limeshakuwa solved. Na kwa nini akufuate? Kwa nini wewe usimfuate? Kwa nini wewe usimfuate? Kama unatamani kuwa, kama unatamani kuwa, unaweza ukamfuata pia. Kwani ukimfuata utawafukuza bwana? Hapana, siwezi. Amina. Hawezi kutufukuza. Kwa hiyo unaruhusiwa kumfuata, kumfuata. Unaruhusiwa kumfuata watu wa Mungu. Kwa hiyo huyu kijana alitembea huku na huku, lakini sasa sikiliza vizuri. Kilichokuwa kikimuumiza sana akili ni dhambi alizokuwa nazo. Unajua Maria Magdalena naye, kilichokuwa kikimtocha siku zote ni dhambi alizokuwa nazo. Watu walimtambua kwamba yeye alikuwa ni nani? Kahaba. Anaishi akichuna buzi. Are we listening? Maisha yale yalimtesa sana. Na wakati fulani wale Wayahudi wanaonekana wa kiroho pia nao wamepitia huko. Nisikiliza vizuri kwa makini. Alafu wao ndio wanamhukumu. Sasa kwa sababu ya vidole vingi walivyokuwa kisondwa, vidole vingi alivyokuwa kisondwa, mpaka wanapanga njama, wanaamua kumtegeshea mitego ili yeye apigwe kwa mawe afanye nini? Afe. Apigwe kwa mawe afe. Na yeye alipojua jamii nzima imemchukia na imemuona hivyo, na wakina mama walikuwa wakimuona hawampendi kwa sababu wanajua anatembea na waume zao, ilikuwa ni shida kubwa sana kwake. Akaamua sasa kutoka moyoni kufanya life. Kwamba sasa waseme wapendavyo, mimi nimefanya nini sasa? Nimeamua. Unachua wakati mwingine kwa kuwasonda watu vidole kwa mambo ambayo unafikiri yako kinyume na unavyotazamia, yanawafanya watu wafike mbali. Yanawafanya watu wafike mbali, kufanya maamuzi magumu kwa sababu ya watu wanaowasonda wengine vidole. Na anaamua kufanya makusudi ili useme zaidi. Useme zaidi kabisa. Lakini katika Yesu kuna wokovu. Yesu anajua mioyo yetu, anajua namna tulivyopondeka. Wakati napokea taarifa kwamba Mafarisayo, unajua ndio walikuwa wanakagua kwamba huyu ni mgonjwa, sasa amepona, ndio nenda. Walipofika kwake walimwambia, bwana wewe subiri, utafanya nini? Utakufa, the doctors. Anasema hoping for relief from mental suffering and what also? Physical pain. Waliopaswa kuleta mental healing walikuwa ni kina nani hapo katika hayo makundi mawili? Wafarisayo. Mafarisayo ndio waliotakiwa kuleta mental healing kwa kumwambia habari za Mungu anayeokoa. Mafarisayo wana taarifa za Yesu anayeponya, anaye
anayefufua, lakini wamefunga midomo. Wanajua huyu ndugu anaweza kaenda mahali fulani akapata mental healing, lakini wamefunga nini? Midomo. Watu Mungu, ninashukuru kwamba watu hapa mmekuwa waaminifu katika kuambia wengine habari za Yesu, za mahubiri yanayoendelea hapa. Wengine katika mikutano hii wanafunguliwa. Wengine katika mikutano hii wanafunguliwa. Hata leo kuna wengine watafunguliwa. Amini. Watu wa Mungu, amini, Mungu ni mkuu. Madaktari waliotakiwa kukomesha physical pain hawakuweza pia. Sikiliza kitu chake. But they coldly pronounced him what? Incurable, and abandoned him to the wrath of God. Waliamini matokeo ya dhambi zake ndio ugonjwa uliomletea. Kwa hiyo mwacha pokee adhabu yake. Mungu aliyofanya nini? Aliyompatia. Hasira ya Mungu inawaka juu yake. Kila mmoja akisema mwache, anakutana na alichofanya nini, anacho deserve. Sasa anapata matokeo ya uchaguzi aliyokuwa amepata. Wakati mwingine tunawatia watu hofu na kuambia haya. Tulimwambia sana hapa. Sasa muangalie, sasa ameshawekwa na mimba, anavuna matunda ya matokeo yake. Are we listening? Mara zote haiwi hivyo. Sikiliza vizuri. The Pharisees regarded the affliction as an evidence of divine what? Displeasure. Yani kwa yule anayepitia machungu ni mkono kutoka kwa Mungu ya kwamba unamwadhibu. Hivyo walikuwa kiwahubiria watu. Sasa niulize swali. Farao yeye, huyo Farisayo mwenyewe akiwa anaumia naye ni nini? Anasema maneno hayo hayo. Hilo ni somo jingine. Tuwezi kwenda huko leo. And they helped themselves a lot from the sick and the even. Yet often these very ones who exalted themselves as holy were more guilt than the sufferers they condemned. Yani Mungu Yesu Kristo alipokuwa akiwatazama Mafarisayo na huyo aliyeparalyze, wanamwona huyo aliyeparalyze, Yesu anaona huyo aliyeparalyze ni bora kuliko Mafarisayo wanaotembea wakiwa hai na hawana ugonjwa. Kama umeelewa, nipungie mkono. Kwenda kwenye Biblia yako. Yesu anamwambia mwanangu, dhambi zako zimefanya nini? Zimesamehewa. Somo na kile kinafuata katika fungu linalofuata. Fungu la ngapi tunakwenda? La sita. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri moyoni mwao. Mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye nani? Mungu mwenyewe. Na watu leo wanaokwenda kwa watu ili waseme dhambi zao, alafu wale watu waombee dhambi zao zifutwe. Lakini Biblia inatuambia anayeweza kusamehe dhambi ni nani? Mungu mmoja. Ni Mungu mmoja. Na kwenda fungu la ngapi? La nane. Punga mkono fungu la nane. Punga mkono wako fungu la nane hilo. Sikilize. Mara Yesu akafahamu rohoni mwake. Kumbuka wakati Yesu amesema dhambi zako zimesamehewa, aliendelea na mambo yake. Immediately Yesu akamwambia, jituke godoro lako lifanye nini? Ndiyo hapa mwandishi anapata nafasi ya kusema kile wengine walichokuwa wanafanya nini sasa? Wanasema. Aliposhushwa tuna godoro lake, Yesu akamtazama, akatazama imani yao nzito isiyo ya kawaida. Akasema tu, dhambi zako zimesamehewa. The first healing is the mental healing. Kama umeelewa sema amina. Watu wa Mungu, tiba ya kwanza inaanzia wapi? Ndio unapoweza kuondoa physical healing,
kwanza msaidie mtu psychologically aone kwamba ana msaada hata kama akiondoka bado anatetemea. Hata kama anaondoka na hali aliyokuja nayo, mwache aondoke, lakini kwanza akiwa na tiba wapi? Kichwani, kwenye ubongo. Kwa sababu shida iko wapi? Kichwani. Haya mengine ni matokeo. Nasikiliza vizuri. Unajua stress zinaweza zikamfanya mtu akaparalyze. Kama unaelewa nipungie mkono. Hatia ya dhambi ya huyu kijana, ya huyu ndugu aliyekuwa mgonjwa, guilt ilichangia. Na alitua moyoni mwake kwamba Mungu amenikataa. Mimi ni wa kupotea. Ikamfanya mpaka akaparalyze. Watu wa Mungu, mateso ya mental ni makubwa sana. Ndiyo yanayoleta vidonda vya tumbo, yanayoleta kuparalyze, yanayoleta mambo mengine mengi sana. The first and the greatest disease is from where? Up here. Ubongo unapojua kwamba sasa ni mgonjwa, unazidisha. Unazidisha maumivu. Yesu anatibu kwanza ililokuwa nini? Shida, kwa sababu alijua ya kwamba yamekataliwa na ni wakufa. Anapoambiwa dhambi zako zimesamehewa, sasa hajali tena, hata wakiinua godoro lake aondoke, yeye ana amani moyoni. Ana amani tele moyoni. Watu wa Mungu, nataka tuondoke leo hii tukiwa tumesamehewa. Ukitoka katika milango hii, kurasa yako katika vitabu vya mbinguni, historia yako inaanza upya. Hilo ndilo ninalotamani lifikie hapo. Sikiliza fungu lililofuata. Ninasoma fungu la ngapi sasa? La 8. Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo na nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Fungu la 9. Jambo gani lililo jepesi katika maisha ya mwanadamu? Sikiliza vizuri. Jambo gani lililo jepesi katika maisha ya mwanadamu? Fungu la 9 nasema, jepesi ni vipi? Kumwambia mwenye kupoza, umesamehewa dhambi zako, au kusema, ondoka ujikwishe godoro lako uende? Nikuulize swali, kama ni wewe ungelikuwa umeparalyze pale, unafikiri jambo jepesi lingekuwa ni nini? Kusema jitwike godoro lako uende, au umesamehewa dhambi zako? Lipi ambalo ungetamani kulisikia? Unakubali usamehewe dhambi zako uondoke na maumivu yako? Now listen. Watu wa Mungu nisikilize, lipi lilo jepesi? Lipi lilo jepesi? Kukuwekea mikono kichwani na kukuambia, mtu wa Mungu, tangu sasa ugonjwa wako umepona. Au kukuambia ya kwamba Yesu Kristo ana uwezo kukusamehe dhambi zako. Tupige magoti mwambie Yesu akusamehe. Lipi lilo jepesi? Una shida ya ada. Lipi lilo jepesi? Kukuambia chukua ada, nenda kalipe, endelea na masomo, au kukuambia dhambi zako zimesamehewa? Na sasa nataka nilete kwenye uhalisia ili uone kilichokuwa kinamsibu huyu kijana. Tusiseme rahisi rahisi, una shida ya ada. Unamfuata mchungaji ya kuombea. Kombo upate nini? Ada, alafu nakwambia dhambi zako zimesamehewa. Hajakupa ada. Lipi lilo jepesi? Yesu anauliza, lipi lililo jepesi? Ni kukupatia ada mkononi ukalipe, au kusamehewa dhambi zako, jina lako liandikwe katika makao ya amani? Lipi lilo jepesi? Una njaa, anakwambia lipi lilo jepesi? Dhambi zako zimesamehewa, au nikupe chakula ule? Lipi lilo jepesi? Lipi lilo jepesi, watu wa Mungu? Kama umeelewa, nipungie mkono. Hiyo ndiyo injili Yesu aliyokuwa akihubiri. Sasa nisikilize vizuri kwa makini, watu wa Mungu. Nimefunga na Biblia, sisomi tena kitu. Hapa ndiko penye shida. Nisikilize vizuri. Unajua malaria inamtambua Yesu. Typhoid
rekodi inamtambua Yesu. Ukimwi unamtambua Yesu. Kisukari kinamtambua Yesu. Mguu uliopooza wa kilema unamtambua Yesu. Inaanza taratibu, pay attention. Unajua hata macho ya kipofu ambayo hayaoni yanamtambua Yesu. Mikono isiyoweza inamtambua Yesu. Mwili uliodhoofika unamtambua Yesu. Pesa, fedha, mali na dhahabu vinamtambua Yesu. Na vinasikia sauti ya Yesu anapoamrisha. Malaria ikiamrishwa na Yesu kwamba ondoka, mbio inatimua mbio. Kama ni ukimwi, Yesu anapoamrisha ondoka, unatimua mbio. Watu wa Mungu, hata kama ingelikuwa ni mguu uliojikunja, unaposikia sauti ya Yesu unanyooka. Hata kama ni mkono ambao hauwezi tena, unaposikia sauti ya Yesu unanyooka. Kama ni mwili ulioishiwa na nguvu, unaposikia sauti ya Yesu unapata nguvu tena. Shida, moyo wa mwanadamu hausikii. Kwa hiyo shida sio mkono, shida sio ugonjwa, shida sio fedha, kwa sababu hata fedha, dhahabu kule ardhini zilipo zinaweza zikamsikia sauti ya Yesu na zikaja mikononi mwako zinakimbia. Yesu anaweza kuziamrisha fedha mahali zilipo zikaja mpaka miguuni kwako zinakimbia. Sina mti. Yeye ndiye aliyeziumba. Kama unaelewa nipungie mkono watu wa Mungu. Shida ya mwanadamu ni nini? Moyo ndio haumtii Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo Yesu Kristo anatamani kuponya mioyo yetu. Sikiliza vizuri. Ndani ya moyo wetu Mungu ameweka uhuru wa uchaguzi ambao hata yeye mwenyewe hawezi kuuingilia. Mungu anaheshimu maamuzi yako. Mungu anaheshimu mambo unayoyaamua kuyafanya maishani mwako. Haijalishi ni mema au ni mabaya, anaheshimu. Isipokuwa ametuonya, akatuambia kila unalolichagua kutoka moyoni mwako lina matokeo yake. Na chaguzi unazozifanya inawezekana zina uzima wa milele na nyingine hazina nini? Uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu anasema, mwanadamu, mwanadamu, kama ungenisikia, lipi lililo rahisi, kusema ya kwamba dhambi zako zimesamehewa au kusema fedha hivi hapa chukua nenda, kusema sasa pona, tembea, kusema ya kwamba pata faraja, pata nguvu, endelea kusonga mbele, au kusema dhambi zako zimesamehewa? Lipi lilo jambo rahisi katika maisha ya mwanadamu? Kama mioyo yetu ikimsikia Yesu hivi leo anapozungumza nasi, tutapata amani, tutapata furaha, tutapata fadhila, tutapata pumziko. Lakini kama tutaiweka mioyo yetu kumsikia nani? Yesu Kristo. Vitu vyote vinamsikia isipokuwa moyo. Na ndipo Ezekiel sura 36 fungu la 26 na 27 anasema, yeye Yesu Kristo atatuumbia mioyo mipya. Alafu ataondoa moyo wa jiwe, ataweka moyo ule wa nyama, ataweka roho mpya ndani yetu, atatuendesha katika sheria zake pamoja na hukumu zake. Huyu ndiye Mungu tunayemngojea. Yuko tayari kufanya hivyo leo. Daudi katika Zaburi ile ya 51 anasema, niumbie moyo ulio nini? Safi. Roho wako Mtakatifu usiniondole. Ili aendelee kukaa mioyoni mwetu, alainishe mioyo yetu hii iliyo migumu, leo hii impokee Yesu Kristo. Kwa hiyo shida kubwa ya mwanadamu si matatizo yanayomzunguka, lakini shida kubwa ni nini? Moyo wake. Ni moyo wake. Matatizo yanamtimu. Hata leo yatamtimu. Tunakwenda kumwambia mwenye mamlaka. Watu wa Mungu, niwaambieni siri. Ninaye rafiki. Ninajivuna ninapotembea naye. Hata hapa yuko pamoja na mimi.
hajawahi kuniangusha. Naye rafiki. Ninaye rafiki na si mwingine Yesu Kristo pekee. Ninayewaambia habari zake. Hata leo kuna watu na watu wanaomhitaji. Na anasikia. Ninaye rafiki na wito wangu namba 2. Inawezekana katikati yetu tuko hapa watu wa Mungu,
kuna wengine hawajui ada wanalipaya. Wako hapa katikati yetu. Na hatujawahi kumbuka kuwaombea. Leo hii kama mahali ulipo uko simama juu. Ana changamoto za ada. Moja inawezekana hana mkopo. Alafu nyumbani pia namna ya uwezo wa kumlipia ada hana. Hajui hata semester hii inapitaje wala ijayo kama atamaliza. Yupo katikati yetu hapa. Kama upo saa iliyokubalika ni sasa. Simama mahali ulipo. Simama. Nenda kwenye beti nyingine. Nenda kwenye beti nyingine. Asante. Tunakwenda kwenye beti la 4. Nasema ninaye rafiki na ni general. Lakini huo ni makini na ni special. Kuna watu katikati yetu hapa. Umesikiliza mahubiri kwa wiki hii nzima. Na wamegundua katika maisha yao kuna kitu hakiko sawa. Wamegundua kuna kitu ambacho hakiko sawa, wanahitaji kufanya matengenezo. Yesu anatamani kutamka maishani mwako. Dhambi zako zimesamehewa. Ukaanze kurasa mpya za maisha. Na anapokwenda kutamka hivyo maishani mwako, inawezekana katikati hapa kuna watu wanaohitaji kumpokea Yesu kwa njia ya ubatizo. Kwa sababu ubatizo Yesu anasema ndio ishara kuu ya ondoleo la dhambi. Unapotoka kisimani katika kubatizwa unakwenda kuanza maisha mpya na unahesabika umezaliwa upya mara ya ngapi? Kama katoto kachanga. Inawezekana kuna wengine wako katikati yetu hapa. Wanasema Yesu, kama ulitamka kwa huyu asiyeweza, dhambi zako zimesamehewa. Nataka utamke maneno haya kwangu pia leo. Ninahitaji kufanya ubatizo, Yesu nikupokee. Sijui ubatizo unakuwa lini, sijui. Lakini wanahitaji kubatizwa. Watu hao ni waombe kwa ujasiri wakiongozwa na kundi kubwa la malaika. Usio waona, lakini wapo. Watembee hapa mbele. Tutaweka wakfu mikononi mwa Yesu. Wao watembee waje hapa. Wale wanaohitaji kubatizwa. Wanapoanza maisha yao mapya, ujumbe na kibao chao kinaponyanyuliwa juu. Wakati shetani anapita na kushitaki kwamba Mungu uliwapa fursa ya kuokolewa, Mungu ulifanya hivi, hebu tazama maisha yao, rekodi yao ninayo. Shetani anajigamba kwa maisha yako. Yesu anataka atamke ya kwamba dhambi zako zimesamehewa. Kama upo katikati yetu, tembea. Tembea kabisa. Watu wa Mungu, huu wito hautakuwa wa muda mrefu. Ninaamini Roho wa Mungu anaongea na watu wako. Ananikumbusha kwamba hata wale ambao walishapita, kama wito ulitolewa hapo nyuma, wakatembea na wao wanaweza wakaja. Tujumuike pamoja. Hata kama ulishapita wakati wito huu umetolewa katikati ya nyuma hili na bado uko hapa, tembea, tuweke wakfu hapa. Saa ya wokovu wako ni sasa. Wakati uliokubalika ndio huu. Kwa nini uondoke na dhambi zako? Msalabani ni mahali sahihi pa wewe kuweka dhambi zako. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Yesu anasema
atatupumzisha. Embea, naporudia kwenye leveti letu la kwanza. Letu la kwanza, linasemaje? Rafiki naye alinipenda mbele, wakambaza pendo lake, nimefungwa milele. Je, kuna yeyote amebaki amekaa? Je, kuna yeyote kati yetu ambaye bado amekaa anahitaji kumpa Yesu Kristo maisha yake? Tunakwenda kupiga magoti wote kama tulivyo. Lakini kwa sisi ambao tumekaa watu wa Mungu, nataka leo kila mmoja amwambie Yesu dhambi zake. Hakuna mtu unayeweza kumwambia dhambi zako akakusamehe. Kwa sababu hata huyo unayemwambia anahitaji naye kusamehewa. Kwa nini tumwambie yeye ili amwambie Yesu? Rafiki yako pia. Ni rafiki yangu, mimi nimemkubali. Na amekuwa rafiki yangu siku zote. Hata leo ni rafiki yako. Tumwambie dhambi zetu zinazotusumbua, yeye atatusamehe. Unapokwenda kuimba wimbo huu namba 13. Tila kwanza na chorus. Tapige magoti wote. Lakini kama bado umekaa, Roho wa Mungu anakushuhudia. Unapaswa kupita katika kundi hili. Tembea. Watu wa Mungu, tembea. Weka hazina yako mahali salama. Nondo na kutu wasipoweza kufika. Hazina hiyo ni moyo wako. Nondo na kutu ni mwovu shetani na dhambi zinazokusonga. Moyo wako leo uweke miguuni pa Yesu Kristo na atakupokea. Tembea wakati tunakwenda kuimba beti moja na chorus. Ni wimbo mfupi wa beti na chorus. Roho wa Mungu akikusihi usifanye moyo wako kuwa mgumu. Lakini kama unakuwa kwenye kundi hili na bado unatamani kuwa kwenye kundi hili, pia tembea, njoo hapa. Kwa sababu shida kubwa ya mwanadamu ni dhambi. Yesu anapoanza kushughulika na maisha yetu, haanzi kushughulika na matatizo, anashughulika kwanza na moyo wako. Anashughulikia moyo, na anapokuambia dhambi zako zimesamehewa, anahitaji akikusamehe akupatie na haya yote mengine. Utafuteni kwanza ufalme wa nani? Wa Mungu na haki yake. Haya mengine tutazidishiwa. Huyu aliyeparalyze alikuwa tayari sasa kuondoka pamoja na kuparalyze kwake. Adam ana uhakika wa roho yake iko mahali salama. Embea, njoo katika kundi hili. Wakati Yesu anatibu mioyo yetu ni hapa. Hata kama uko hapa, tembea, njoo hapa.